Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Karibu katika darasa za Mwalimu Abul Hassan Jumar, mtaalamu wenu wa tiba za binadamu na tiba za majini na mtafsiri wa ndoto mbalimbali, na ni mtaalamu wa kufafanua elimu za nyota, yani nyota 12. Na ikiwa katika kanuni zetu kama tulivyozoea, kila mwezi wa nyota tumekuwa tukielezea matukio mbalimbali kwa kila nyota. Lengo ni watu kujitambua ndani ya mwezi mzima. Huko nyuma kama tulivyokuwa tukifanya kila siku, ikawa tukifanya kwa wiki pia, kila wiki. Lakini kutokana na majukumu yanakuwa mengi, nafasi ya kuwa ni ndogo kama mnavyoona, kutokana na majukumu ambayo niko nayo, nikasema nisipoteze kabisa. Basi ni nawafanyia kwa kila mwezi, ili watu wajue ndani ya mwezi mzima nini kitafanyika. Na pia kama mnavyojua, sasa hivi tunaelekea katika mwezi wa 11. Huu mwezi wa 10 manake niko naandaa matukio ya mwaka unaofuata ambayo itakuwa ni mwaka 2023. Kwa hiyo namuomba Mwenyezi Mungu anijalie safari yangu ya kuandaa matukio mbalimbali kwa kila nyota, watu waweze kuelewa afya zao, watu waweze kuelewa vipato, yani uchumi, watu waweze kuelewa pia afya, mapenzi. Maana watu wengi wamekuwa wakitafuta sehemu gani ya faraja. Wakienda kwenye mapenzi wanakuta mambo si mazuri, anataka kuja kuangalia kwenye uchumi, au mwingine anataka uchumi na mapenzi viende sawa, lakini wakati mwingine unakuta afya nayo inakuwa tatizo. Kwa ujumla, vitu vyote vinavyomhusu mwanadamu vinahitaji kuimarishwa. Vinahitajika mtu afahamu pale palipokuwa pana madhaifu yaondolewe, na pale panakuwa panahitajika kuimarisha basi paimarishwe. Naam. Matukio kama tumechelewa tu kidogo, lakini litakayoanza kwenye tarehe 21 ya mwezi huu wa 10 mpaka tarehe 20 ya mwezi wa 11. Lakini hata hivyo tutaanza tarehe 25 mwezi wa 10 mwaka huu 2022 mpaka tarehe 20 mwezi wa 11 mwaka 2022 kama ifuatavyo. Tukianza na nyota ya kwanza ambayo ni kondoo, mwezi huu, yani mwezi wa kinyota, watahusika zaidi na mambo ya ndoa. Watu watafikiria kuoa, watafikiria kuongeza, watafikiria kuolewa, watafikiria kutoka kwenye ndoa kwenda kwenye ndoa nyingine. Na pia vile vile marafiki wataongezeka, japokuwa wale waliokuwa katika mahusiano, yani kwenye ndoa au kwenye uchumba, migogoro itatokea. Kwa hiyo ni vizuri kuiepuka migogoro, hata ikiwezekana kufanyiwa dawa au kufanyiwa dua au kupewa ushauri, ili migogoro isiendelee na ikapelekea kuachana. Pia vile vile ni mwezi mzuri katika misaada. Watu mtegemee kupata misaada. Namba ya bahati ni namba 11. Naam. Na nyota ya pili ni nyota ya ng'ombe. Vitu vingi vitakosekana katika mwezi huu. Ahadi na maana hazitotimia, na pia vile vile zile mali ulizokuwa unazitafuta, yani mali zitatafutwa. Ina maana wale mnaodaiwa, watu watakuja kuhitaji mlipe madeni yao. Kwa hiyo ni vizuri kama mtalipa madeni japo kidogo. Na pia vile vile taarifa za kutisha, mambo ya kutisha yatajitokeza mara kwa mara, manake mambo mengi yatabadilika. Yalikuwa ni mazuri, sasa yatakuwa ni mabaya katika mwezi huu wa kinyota, watu wa nyota ya ng'ombe. Na namba ya bahati ni namba 21. Na nyota ya tatu ni mapacha. Katika mwezi huu wa kinyota, mambo mengi yatakuwa ni mazuri. Utulivu, amani, na mambo mengi yatahusisha safari za kwenda mbali zaidi, ima ziwe za nchi kavu au ziwe za ndani ya maji au za hewani au yani kwenye anga. Kwa hiyo una nafasi hiyo ya kufuatilia safari hizo za kwenda mbali zaidi, au wale watu wanaotafuta visa wana nafasi nzuri katika mwezi huu kufanya majuhudi yoyote. Tunapokuwa tunasema majuhudi, watu washindwa kuelewa. Wengi wanasubiri matukio. Matukio ni zile nafasi, yani uwezekano wa yale mambo. Lakini yanaweza yakaziwiliwa ikiwa kama utakuwa na mikosi, mambo yakaharibika wakati ilikuwa nafasi yako wewe
ya kupata. Kwa hiyo ni vizuri kama una mipango ya kupata visa, basi uweze kufuatilia, upewe ushauri, ufanyiwe doa, ufanyiwe jambo lolote ili mradi ile nafasi yako ya kupata visa uweze ukaipata, au ile mipango ya safari yako ya kwenda ngambo, ya kwenda mbali iweze ikatimia. Hilo ndio walengo kubwa la elimu ya nyota. Yaani inawapeni mazingatio ya kujiandaa kufikia malengo. Kwa hiyo nyota ya nne ni kaa, mafanikio yatakuwa ni mengi katika kazi, katika mambo mbalimbali yatakuwa ni mazuri, lakini pia unayo nafasi kubwa ya kufanikiwa katika mambo yako ya baadaye. Kwa hiyo kama ulikuwa na mipango ya kujenga, ni mipango mizuri ya kuoa, ni mipango mizuri ya kuanzisha biashara, ni mipango mizuri ya kuboresha biashara, ni mambo mazuri ya kuboresha makazi, ni mambo mazuri. Kwa hiyo una nafasi ya kutengeneza mambo yanayokuja yakawa na nguvu zaidi. Sasa hii nguvu zaidi, bado tunarudi pale pale katika elimu ya rauhani, manake unatakiwa kufanyiwa dua kama kuna mikosi iondolewe, kama kuna mabalaa pia vile vile yaondolewe, ili ukae katika nafasi nzuri ya kuweza kufanikiwa mambo yako zaidi. Na nyota ya simba, marafiki wataongezeka, matumaini yatakuwa ni mazuri, utafurahia vitu vingi. Kama ni kujenga, basi unayo nafasi ya kujenga, na kama ni kupata misaada, utapata misaada, rafiki zako watakusaidia zaidi, utapata mali, yani utapata mipango ya mali. Kama haikutimia, maanake utakuwa na mikosi, natakiwa itatuliwe. Namba ya bahati ni namba 57. Naam. Na nyota ya sita ni nyota ya mashuke. Wasiwasi katika mwezi utaongezeka, vitu vingi utavikosa, bahati zitaharibika. Yani utakuwa huna bahati, kila jambo utalalamika. Ulikuwa umeahidiwa kupewa pesa, hupewi. Ulikuwa una mpango wa kukamilisha kitu fulani, hakitatimia. Manake itakuwa ni mambo yameharibika katika mwezi huu. Magomvi pia yataongezeka, na wale waliokuwa wanaume watafanyiwa mambo yale ya kudharauliwa. Ina maana mkeo anaweza kukufanyia mambo ya kukudhalilisha wewe mumewe, au wewe mwanamke waweza kufanyiwa mambo na mumeo ya kukudhalilisha wewe mkeo. Kwa kuna nafasi muhimu sana katika mwezi huu, katika nyota hii ya mashuke, mkawa ni wapole zaidi ili kuepuka migogoro. Namba ya bahati ni namba 31. Na nyota ya mizani, ni wakati mzuri wa kutoka, yani kutoka katika dhiki. Kama ulikuwa na dhiki huko nyuma, sasa ni wakati mzuri sasa hivi katika mwezi huu wa kutoka katika dhiki zako ukaelekea katika mafanikio. Utatoka vipi? Hiyo ni nafasi ya wewe kumtafuta mtaalamu akupe sasa ushauri. Na mara nyingi nimekuwa na shauri, si kila mtaalamu upate msaada kutoka kwake. Wewe utaangalia anayekufaa, ili ule msaada atakaokupa uendane na yale makusudio uliokuwa nayo. Isiyo unapewa misaada, tunaambiwa utapewa wakati ile nafasi ya kuipata inapita. Kwa hiyo itakuwa mwezi ukaisha, haitakuja hizo nafasi ninazozitaja sasa hivi. Kutakuja vitu vingine, na kitu ambacho haitakiwi kupoteza hizo opportunity, hizo nafasi, hizo bahati, haitakiwi kuzipoteza. Naam. Kwa hiyo pia vile vile afya zitaharibika. Yaani mtaanza kuona afya zinalega lega. Kwa hiyo ni vizuri mkakimbilia mahospitali, kwenye vituo vya afya, kwenda kupata ushauri mbalimbali au kupata utatuzi mbalimbali katika afya zenu. Pia vile vile ni wakati mzuri wa kuangalia miili, afya zenu pia kuangalia, ni wakati mzuri pia vile vile. Lakini ni wakati mzuri wa kuanzisha makusudio. Makusudio yako sasa ni wakati mzuri, malengo yako ni wakati mzuri wa kuyaendea na kuyaanzisha kwa nguvu zote, na insha Allah yatafanikiwa ikiwa kama utapita ile njia yake. Na watu wa nyota ya nge, upande wa biashara zao zitenda vizuri, au kipato kitakuwa ni vizuri. Na pia vile vile wategemee kuhitajiwa misaada, watakuja ndugu jamaa kutaka kuombwa au kuwaombeni misaada. Kwa hiyo msiwabakhilie, msiwafanyie choyo, wapeni hata kidogo. Pia vile vile ni wakati mzuri wa kusaidia
na watu watahitaji misaada, na ni vizuri atakayekuja wewe kukuomba basi msaidie pia vile vile, na japo kwa kutakuwa na migogoro kwa wanawake, yani migogoro ya wanawake, kwa ina maana wale waliooa watagombana na wake zao, wale waliokuwa wana wachumba, wale wachumba wao wa kike watakuwa na migogoro, au wanawake kwa wanawake watakuwa wanagombana wao kwa wao. Kwa hiyo ni vizuri tukayajua haya ili tuweze kujiepusha. Ukianza kuona tu tofauti tofauti, unajua ndo yale yale yameanza, unatafuta namna kujiepuka. Yaani ya kujiepusha. Namba ya bahati ni namba 15. Na nyota ya 9 ni nyota ya mshale. Wale waliokuwa karibu na wale mliokuwa mmeoa upande wa wakwe zenu pia watakuwa wanahitaji misaada. Ni vizuri mkawasaidia. Pia vile vile ni wakati mzuri wa kupokea ujumbe au watu kuja kuwachunguza chunguza. Yaani utashangaa mtu anataka kujua vipi umefanya nini? Unataka kwa hivyo, kwa hiyo mwena uvumilivu na watu wa namna hiyo. Msioanze kugombana nao na ndivyo alivyo. Na kwa bahati nzuri mmeshajua, basi ni vizuri mkiwaona watu wanawafanyia leo uchunguzi uchunguzi, kuwapekua pekua, mnawapotezea, ikiwezekana kuwakwepa utawakwepa. Ukishindwa kuwakwepa uwavumilie. Pia ndugu wa kike na ndugu wa kiume, yani kaka madada, nao vile vile watakuja kuhitaji misaada. Haswa misaada itakuwa inahusu mambo ya kielimu. Na pia vile vile mwe waangalifu kwa zile habari mtazozipokea. Habari nyingi zinataka uangalifu, uchunguzaji. Si kila mtu atakuletea habari basi ukapokea hivyo hivyo, utaharibikiwa na mambo mengi. Na pia vile vile mtakuwa na harakati za hapa na pale, hapa umekaa kidogo, mara umeenda huko, mara umeenda kule, itakuwa hivyo mwezi mzima, ndio matukio hayo. Namba ya bahati itakuwa ni namba 25. Nyota ya mbuzi kipindi hiki kitahusisha zaidi upande wa wazazi, lakini mzazi wa kiume kama unaye au mlezi wa kiume. Pia vile vile yale mambo ya kurithi, kuna vitu utavipata vya badala, yani mtu kama ameacha kitu anaweza kukupa wewe, nafasi hiyo ipo. Pia vile vile kihali ya kijamii, yani katika hali ya kijamii basi utaona mambo mengi sasa yatakuwa yanaelekea mwisho mwisho. Yani kama ulikuwa hujui jambo utaanza kulijua, watu wanakukubali vipi katika society yako, katika jamii yako, katika mkusanyiko wa watu wako wa karibu, utaanza kuyajua mambo mengi. Kwa hiyo ni wakati wa kuwa makini vile vile, kwa sababu mambo mengi sasa utayajua. Hatima yake katika maisha yako utajua kwamba hili jambo kweli linakuaje. Kama ni mke utajua kwamba sasa mimi niko na mume wangu. Kama ni mume utajua sasa mimi nipo na mke wangu. Maana yote utajua. Kama ni mchumba utajua mchumba wangu yupo na mimi utajua. Kama ni kazi vile vile utajua, hii kazi yangu sasa nitaendelea nayo utajua. Kama hautaendelea nayo pia utajua. Maana yake ndio wakati wa kujua hatima ya jambo lako. Na pia vile vile migogoro itatokea kwa akina mama, watawasingizia waume zao. Yaani wake watasingizia waume zao. Na namba ya bahati ni namba 80. Na nyota 11 ambayo ni ndoo itahusisha zaidi mapenzi kwa watoto, itahusisha zaidi burudani. Yaani kupenda penda kusikiliza miziki, kupenda penda kusikiliza kaswahili, kupenda penda kusikiliza tarab. Yaani vitu vinavyopendezesha moyo. Na pia vile vile upande wa akiba zako ni vizuri we mwangalifu zaidi. Maana utapenda raha. Sasa unaweza ukajikuta mpaka akiba unazimaliza. Na haitakiwi iwe hivyo. Uwe mwangalifu sana. Na nyota ya mwisho ni nyota ya samaki. Katika mwezi wetu huu hapa ni vizuri kama mnatafuta kazi mkafuatilia kazi ili mweze kupata. Pia vile vile mtaumwa mara kwa mara, maradhi, mambo mengi yatabadilika, yatakuwa ni mabalaa. Mikosi itakuwa ni mingi pia, na vitu vingi mtapoteza, kuibiwa, kudanganywa, kufanyiwa mambo ambayo si sahihi. Mmeitwa kwenye mabaraza basi unakuta wewe ukaonewa. Namba ya bahati ni namba 91. Kwa hiyo wapendwa wafuatiliaji wa darasa za Maalim Abul Hassan Jumar,
Haya niliyoyataja ndiyo matukio ya mwezi wetu huu kuanzia tarehe 21 ya mwezi huu wa 10 mpaka tarehe 20 ya mwezi wa 11. Ndiyo matukio kama hayo. Kwa wale wenye maswali mbalimbali na wale wanaohitaji utatuzi mbalimbali kiafya, kiuchumi, kimapenzi na ushauri mbalimbali, lengo tu na furaha katika maisha, namba ni hiyo, mtauliza maswali. Na karibuni sana na ahsanteni sana. Ni mimi mtaalamu wenu Mwalimu Abdul Hassan Jumar, mtaalamu wenu wa namba na elimu za tiba za majini na binadamu na kufafanua nyota zetu. Karibuni sana.